Karibu kwa channel yangu na kuambia. I'm back, maze. Nimerudi. Semeni nimerudi na uwondo, maze. Nimekuja na video kalikali mara hii. Maze na kuambia, nimekuja kuwatolea stress. Umecheki, tumekuja kutupa vitu kadha kwa taka taka. Stress inaingia hapa. Kuboeka inaingia hapa. Video mbaya mbaya zinaingia hapa. Na kile kitu mbaya mbaya zote zinaingia hapa. Maze nimekuambia, this time maze, tunakuja kutoa video kila wiki. Sasa yenye nitaka tufanye maze, finya subscribe. Usingoje, just subscribe alafu ungoje uone kufanya kazi sasa nakwambia. Naitwa MC Kasi Brian, channel yangu kila kitu inda kwa fit nakwambia. Yaani nimekuambia video mbaya mbaya zote ziko kwa hii takataka. Sasa unangoja nini? Finya hiyo subscribe alafu kila kitu kitakuwa sawa. Manzi nakwambia asante sana.